Kwingineko, viongozi wa makanisa wametoa wito kwa serikali kuweka mikakati mwafaka ya kukabiliana na ufisadi na hali ngumu ya kiuchumi. Wakati huo huo, viongozi kadhaa wa upinzani wameitaka serikali na bunge la kitaifa kushughulikia kwa dharura suala la gharama ya juu ya maisha mwaka huu mpya. Joseph Wakungu na taslifu kamili. Huku mabilioni ya watu ulimwenguni wakiukaribisha mwaka mpya kwa njia mbalimbali za kipekee, Wakenya pia hawakuachwa nyuma, huku maelfu ya watu wakifurika katika maeneo ya kuabudu ili kuukaribisha mwaka mpya. Na ilipotimia saa 6 usiku, nyimbo za sifa na densi zilitanda, huku waumini katika kanisa la Stewards Revival Pentecostal katika barabara ya Outer Ring jijini Nairobi wakiukaribisha mwaka mpya kwa shangwe na vigelegele. Katika mahubiri yake ya kukaribisha mwaka mpya, Askofu Samuel Njiriri alitoa wito kwa serikali kulipa kipaumbele suala la kushughulikia masaibu yanayokabiliwa Kenya kutokana na ufisadi, gharama ya juu ya maisha na hali ngumu ya kiuchumi. Tunafanya kazi na serikali kuwashauri na kuwaombea watembee na njia ya uungu na njia ya kumcha Mungu. Ufisadi nchi hii hatutaki. Tunataka uongozi ambao mali yetu italindwa vizuri na Wakenya watafurahia. So the high cost of living, tukitembea na speed ya Mungu, basi unakuta hata uchumi unaanguka, si ndio? Amen. Viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Murang'a wakiongozwa na Apostle Joseph Kihara wa kanisa la Favor na Kanisisi Joseph Njoroge, ambao waliongoza mkesha wa mwaka mpya katika kituo cha kibiashara cha Kabati, walielezea matumaini ya kuimarika kwa uchumi mwaka huu 2024, huku wakiwataka wananchi kudumisha subira wakati ambapo serikali inatafuta suluhu la kuongezeka kwa bei za bidhaa za kimsingi. Na tuko na vision kwamba mwaka huu wa 2024 ambao tumeingia, tutakuwa na mambo makubwa itafanyika kwa serikali yetu katika economy. Tumeomba kwamba in the nation of Kenya, katika nchi ya Kenya, kwamba kuna mambo mazuri itazalika. Hivyo tu ningesii tu kutoka kule serikalini na pia na hata kanisani, tuwache dhambi na makosa, nayo yo kanisa pia nayo iache corruption. Wakati huo huo, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega Elsie Mohanda na aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wameitaka serikali na wabunge kuratibu sera ambazo zitasaidia kupunguza mahangaiko yanayowakumba wa Kenya. Ninaomba mwaka wa 2024 iwe tofauti, kwa sababu wa Kenya wamepata shida nyingi mwaka uliopita. Gharama ya maisha imekuwa juu kabisa. Naomba wabunge wenzangu, mwaka wa 2024 tupitishe zile bill zenye zinasaidia watu wetu. Tusishurutishe kupitisha zile zenye zitaumiza watu wetu vile tulifanya kwa 2023. Tukapitisha finance bill yenye saa hii inaumiza kila Mkenya. Joseph Wakungu, Darubini.